Guys, welcome to the show. Of course, I go by the name Walter Wanyeseke. The cloth na hapa hivi tuko na Idris mwenyewe chawa Ringtone Apoko. Idris vipi? Niko poa ndugu. Chawa Apoko. Mwenyewe Apoko amepotea bro, hajawahi toa ngoma. Sasa tuko na many years? 3 years, 4 years hajatoa ngoma. Kwani ameenda wapi? Bro, kitu nakushauri, ukiona wazee wanatulia, wanapanga sheria. Huyo Apoko ni msanii mkubwa. Anatoa ngoma inaenda ia. But this year hajatoa ngoma bro. Acha na. Wewe kama cha Ringtone Apoko, wewe tuambie kwa nini amekuwa like hajatoa ngoma from the year. Unajua gospel ilikuwa shakuwa na watu wana mdomo mwingi sana. Sisi wenyewe tukamshauri, mzee, tulia kwanza tuone na wanafanya nini. Unaona? Gospel ilikuwa shakuwa watu, kila mtu anataka kuwa mkubwa, kila mtu anataka kuwa chairman. Si mzee akasema acha nitulie. Unajua huyu mzee amekalia anakaa sana kwa hii industry bana. Wewe mwenyewe nyinyi wenyewe mnajua. Amefight. Si walikuwa na wakina Bahati wote. Si wamemwacha huyu jamaa amefight. Bado vile amekuwa na issues zingine hapa na pale za land grabbing, nini nyumba, ama pengine hiyo ndio inaweza leta issue atulie. Bro, Apoko maisha yake kwa mzuri sana. Mtu mmoja hapa Kenya, msanii anafuga mangombe Nairobi. Msanii na ngombe zaidi ya 500 Nairobi. Apoko. Hey. Amefunga ngombe zaidi ya 500 Nairobi. Msanii pekee Apoko. Bro, enda angalia kwa Kirunda maisha ya jamaa anaishi. Enda Lavington uone kwa kiwanja yake ya mangombe. Pengine unaweza jua kama cha wake, maybe tuambie anaweza toa ngoma before December ishe. Apoko anakuja na surprise yenye inatasa kusisimua industry ya muziki East Africa. Kwanza inatagusa di Central Africa. I swear. Kitu anaenda piga, una ngoma anaenda piga. Ukiona kwanza mazoezi bana. Huyu jamaa uko unafuata Instagram yake ama wapi? Venye anakimbia kila siku. Mfuatilia pale. Anatengeza sauti bro. Ngoma inaenda toka. Achana Apoko. Because my fans wamekuwa wakiuliza like kwa nini ametulia na mtu kama Guardian Angel anatoa ngoma after it bro, it after it. Sasa ukitoa ngoma ikuwe kama moto ya makaratasi, ngoma inaenda siku 2 na zimika. Moto ya karatasi? Ngoma inapiga siku 2 na zimika. Sasa utasema umetoa ngoma. Acha Guardian Angel. Si kuna msanii hapa East Africa? Hakuna. Apoko pekee ndio alikuwa anatoa ngoma inafika hadi Kongo, inafika hadi Burundi. According to what we know, na pia pale kwa mtandao watu wanasema Guardian Angel sasa ndio the chairman of gospel, si Apoko tena. Wanani wamesema? Watu wanasema pale mtandao bro. Watu wagani? Unajua sasa Apoko hii power alipata ni kutoka kwa Mungu. Sasa wewe ni watu wanakupea. Unaona vitu Mungu na binadamu na compare. But chairman anafaa atoe ngoma hit after hit. Nimekujibu na mimi narudi kukujibu. Chea aliona watu, unasikia kama Guardian Angel anasema ni chairman. Si atufanyie basi industry East Africa juu. Apoko makati alikuwa history. Ndio makati sisi Kongo tumefuata music ya gospel ya Kenya. Ndio makati Burundi walijua kama gospel ya Kenya iko. Wakina Bahati Bukuku wanani wanakuja nyuma ya Apoko. Wanakuwa proud na huyu jamaa. Sasa how come unaweza mkompea sana Guardian Angel? Guardian Angel sawa, anajaribu lakini kukua chairman, toute autorité vient de Dieu. Hiyo inamaanisha nini? Kila ukubwa toka kwa Mungu. Huyu jamaa alistruggle hiyo ukubwa. Guardian Angel na afanye kazi kwanza. Maneno mengi hapa, afanye kazi. Sawa. Huyu Apoko niko nakwambia Bahati wamemwacha. Bahati unaona venyewe alikuwa mgospel mzuri. Unajua si walikuwa na nani? Kwani Apoko alishindwa kwenda huko kwa nani? Kwa nini alishindwa kwenda huko? Nasema Apoko hajashindwa kutoka kwa gospel. Sina ilikuwa kijana, wakati wa Bahati walitoka. Kwani Apoko alikuwa shazeeka? Kama Apoko alikuwa atembelea kwa fimbo. Si lakini hata ku appreciate bana. Huyu jamaa alikuwa kijana, akona pesa, akona nini, lakini ana stick na Mungu. Si tu appreciate hata kitu kama hiyo. So unaona ni Ringtone Apoko pale basi. Cheasi tunangoja hiyo ngoma, hiyo nafanyia kazi siku za kutosha. Na hiyo ngoma itapokelewa zaidi hapa Nairobi. Juu tunakutambua si pesa chairman anakosa. Bro, Chea ametulia. Ameenda chini ya maji. Bro, huyu jamaa usione anatulia, anatunga sheria. Mtamnyanyua hapa East Africa. Unaona Chea sasa yeye hafokasigi na Kenya pekee. Chea anataka afanye kitu, Tanzania waseme kuna Mkenya mgospel. Burundi waseme kuna Mkenya mgospel. Rwanda waseme kuna Mkenya mgospel. Uganda waseme kuna Mkenya mgospel. Kongo waseme, unasikia ndio kitu Chea anafanya. Ya pigi tu kutoa tu kama moto ya makaratasi siku 2 na zimika siku 2 na zimika. Niimbie nyimbo ya Sahi latest unajua ya gospel. Siko mingi. Kama gani? Mingi tu niimbie moja. Lazima ni balance. Lakini makati Chea alikuwa
wakikwambia tu nyimbo ulishaimba mara moja. Ukienda Kongo ukiambia mtoto tunataka nyimbo ya Apoko alishaimba. Mimi yake najua Ringtone Apoko ile trend sana ile kwa ile ya Pamela. Bro, Pamela njoo kwa Yesu. Unajua hiyo? Nakwambia mimi huyu nimemjua na sijafikaga Kenya. Unaona? Nasikia tu Kongo ngoma zake zinapigwa. Kongo. Sasa unajiuliza huyu Mkenya ngoma zinapigwa huko ni nani? Nikifika hapa nakutana na Apoko hadi nikasema ni huyu tu So mwambie nini? Mwambie kitu kwa tukimalizia. Chea bado tunangoja hiyo song, tunaona umework sana. Tuna appreciate kwanza hiyo bidii yako na watu walishaona kama wewe ndio utasaidia tu gospel ya East Africa. Turudilie kwa game, tupige ngoma moja, East Africa wasanii wachangamke. Wanakungoja wote. Nimeshukuru sana Mr. Andrew Papa T. Nashukuru pia mimi ndugu. So guys, thank you so much for watching the show. Of course, I've been your host Walter Wanyese, aka The Cloth, na tumekuwa na Papa T Indris ndani ya show, au sio? Maybe your social media handles? Sorry? Your social media handles? Ukitaka kunitafuta tu unaandika Sokastar ndio kampuni yangu. Mimi natembelea na jina kampuni yangu. Andika Sokastar Academy, Kileleshwa Primary, itakuletea kila fasi AG tu Sokastar Academy. TikTok Sokastar Academy. Sisi tunaenda tuna hivyo. Fresh. Thank you guys for now. Bye. Asante.